Sasa unaikumbuka alivaa mwilini, alivaa wakati wa kifo chake. Nitakufunga uende upelekee alikoenda. Siku saba, siku saba, siku saba, siku saba. Heshima. Na wewe uheshimiwe. Shemeji upo? Nipo kidogo. Na upo? Nipo. Nakuona unakuwa tu siku hizi mpaka urembo wa kuanza kusuka unaanza. Kawaida. Vipi, wazima huko? Wazima tu. Na dada yako? Dada mzima, lakini sema kweli dada sasa hivi anapitia changamoto sana. Kivipi? Yaani sasa hivi shemeji arudi, dada yeye muda wote ni kulia tu, kula hataki. Lakini yeye ndo aliyechagua yoyote. Kuna siku moja alikuja. Nisikilize nikwambie. Nimekuja hapa kwa ajili ya kitu hiki kimoja. Kuanzia leo mimi naitwa Achani. Sikutaki kiufupi. Nishapata mwanamume mwingine ambaye ananipenda na mimi nampenda. Kiufupi tunapendana. Na sio. Watende. Kwani unaninia kiasi hicho? Au kwa sababu nakupenda? Hivi mimi nakutana na wangapi lakini bado natunza heshima yako? Mara ngapi naenda kwenye imani nyingine, kwenye mashindano ya kuimba, nakutana na wanawake wengi wazuri, lakini natunza heshima yangu nikijua kuna mmoja anayempenda ambaye ni wewe. Leo unaamua kunifanyia hivi kweli? Nimempata mwanamume mwingine ambaye ananipenda na mimi nampenda. Kiufupi tunapendana. Ameweza kwenda nyumbani na kutoa mahali. Kwa sasa mimi naenda kuwa mama imani, mama mjengo. Ukipata mwanamke mwingine anayekupenda na wewe unampenda, muoe. Sitaki usumbufu kwenye ndoa yangu. Naomba uniache, usije ukawa king'ang'anizi. Kwani shida ni kutoa mahali tu? Lakini ungeniambia ningetimiza yote. Wewe unaye mmoja ni mimi, na mimi ninaye mtu ambaye nampenda. Wewe mimi sikupendi, usining'ang'anie. Mimi sio level yako. Yamenikuta dunia chungu, ganzi mwilini. Watende. Sina thamani, binadamu wabaya. Maumivu naumia mimi. Kwa mimi sikuwa na jinsi tena ya kuweza kuamua chochote. Kanibidi nikubali tu. Bwana shemeji. Usiniite shemeji. Mimi naitwa Gido. Ndilo jina nilopewa na wazazi wangu. Hivi mapenzi yana rangi gani hivi? Kosesha watu usingizi, baka na baki na michirizi ya maumivu. Hivi mapenzi yana rangi gani hivi? Kosesha watu usingizi, baka na baki na michirizi ya maumivu. Muone yule anakunywa
pombe, kisa mapenzi anataka jinyonge. Muone yule alopenda na mkata, na kuelekea atakuwa ametuchiza ukicha. Muone yule amempokonya tonge, maumivu yake nauma usiombe. Na muomba Mola niepushe kikombe, maana penzi yana mazonge. Shemeji, hapo zamani kulikuwa kuna jamaa mmoja, huyu ni mwamba, anaitwa Mkalimoto. Sasa huyo Mkalimoto mwenyewe umemwona? Hey, ulikuwa ukichoma nyumba yake moto, haiwaki. Yaani haiwaki kabisa. Kuna mwingine tena anaitwa Puyaga kulikweli. Yaani nikisema Puyaga ni Puyaga. Alishawahi kumpiga Simba ngumi, Simba akafa hapo hapo. Chifu, mimi naona turudi kwenye himaya. Na kipindi tunarudi kwenye himaya, tupite njia hiyo hiyo kwa sababu mimi niweze kulipata shoka. Sasa Kipepe, hivi unawaza shoka ndio kitu muhimu? Mimi nawaza tu kwamba turudi wenye himaya au tuchoroke, ili familia ya kina Mbuzi wakija kule wasituone kabisa. Hakika ni yeye. Nguo zake nyeusi na ana kilemba chekundu juu, kasoro mti. Shemeji muongo sana. Mimi ninachozungumza shemeji kina ukweli ndani yake. Ila tuachane naye. Shemeji umeweza kunifurahisha. Yaani nimejiona mwenye amani sana. Shemeji, mbona mambo madogo madogo tu usijali. Mimi nimezaliwa kwa ajili yako kukufurahisha, mama, kuwa na amani. Kwa ajili yangu? Shemeji yako, shemeji. Ni nani? Msabila. Msabila? Naam. Ulipotoka vipi? Kuna chochote umekijua? Wapo huko. Mbona utarudi nao? Kuna mtu kawazuia. Haiwezekani. Chifu, sasa ulikuwepo? Wewe ulikuwepo Chifu? Sasa ulikuwepo. Msabila, wapo eneo gani kama unaweza kutupeleka? Tupeleke. Haya, sikuwepo. Msabila, twende. Yaani Chifu Gudabashi inaonekana kwamba kanichoka. Maana yeye anakuja anaondoka, anachelewa kurudi, alafu watu wa kwenye himaya ya Mbuzi wanaweza wakaja muda wowote. Na anajua kabisa watu kwenye himaya ya Mbuzi ni vitali mno kama amebeba migongo ya bibi yao. Alafu anakuja anatuacha hivyo hivyo. Mimi kuvumilia nikashindwa kabisa. Yaani bora nikimbilia humo ndani kwa Kipepe, nikute hata peta ninonosole kidogo. Maana akirudi Kipepe na Chifu atakuwa amerudi. Mimi wala sio mlinzi wa Malikia. Mimi ni mlinzi wa Chifu. Naenda kunonosola peta. Dadangu ana imani kwa ajili ya dada yako. Rafiki yangu, hata mimi najitahidi sana kumshawishi dada yangu, lakini hanielewi. Ila rafiki yangu, mimi nina jambo. Nitamshawishi dada yangu angalau hata amtoe shemeji yako masaa mawili tu, lakini mwambie dada yako shemeji yako akirudi tu nyumbani asimruhusu aondoke. Huo ni msaada wangu rafiki yangu. Sawa?
kama maumivu uliyompatia Rose. Teso ya kamba aliyopata mdogo wangu. Wewe unapata. Nitahakikisha nakufa taratibu. Kwa nini umemuua? Hapana. Sijamuua. Sijui chochote. Sijahusika na chochote. Jamani, mwache. Msamehe kaka yangu. Mimi nimekubali kuolewa na wewe. Tulia. Wewe kukuoa nitakuoa, na huyu unayemwita kaka yako atakufa. Aliumia mdogo wangu eti. Mwache! Umefuata nini hapa? Nimefuata mwanangu. Umemfuata mtoto wako au umefuata kifo chako? Kama mwanzo nilikuruhusu uondoke na umerudi, manake uyapendi maisha yako. Nitaanza kukuua wewe kabla ya hivi vifaranga vyako. Hawezi kufa. Siku saba, siku